Wakongwe wawili ambao walishiriki vita vya Mau Mau wanaodai kuwa walikuwa wakuruba na wasiri wa hayati Mzee Jomo Kenyatta wamejitokeza kuomba kupewa nafasi ya kukutana na Rais Uhuru Kenyatta ili kumkabidhi stakabadhi muhimu na funguo wanazodai zina umuhimu mkubwa. Njoroge Wainaina na Hana Wamboi Gatura wanadai kuwa hayati Mzee Jomo Kenyatta aliwaamini na kuwapa funguo na stakabadhi ambazo zimenakili mambo muhimu ambayo yamehifadhiwa kwa usiri mkubwa. Wanadai kwamba wamejaribu mara nne kumfikia Rais Uhuru Kenyatta bila mafanikio yote. Kando na maombi ambayo wametuma kupitia barua, wameketi pia na gavana wa Kiambu William Kabogo ambaye amewaahidi kwamba atawakutanisha na rais. Na yeye ni yale maneno yaliwekwa na Mzee Jomo Kenyatta, na iliwekwa na ikatazamiwa tu ielezwe wakati kutakuweko na rais wa nne, na wakati ni huu juwe ndiye rais wa nne. Nyanya anaona kutakuwa na shida kama uchaguzi utafanywa kabla hamjaonana na yeye. Kwa hivyo anakuomba sana uitikie tumuonane ili akupasa hiyo maneno.